Jambo wa papa na wa mama, najua kote pale kwenye muko muko bien na tunaendelea kubapatia vitu ya bien sana. Hii hapa ni Babalao TV na mie bana nitaka Roninyo Mbinyo kei kantu. Mtoto wa mgambi mwenye kwa kina vitu vya ovyo ovyo. Leo niko na kaka hapa na hiki hapa ni kipindi cha mtaani kwetu. Najua kwetu tuko na maparti ile ya makartie. Na leo ndo tunaingia mtaani kwetu hapa na hapa tuko na kaka. Nataka kuongea naye vitu viwili vitatu vine hivi atuambie jua nini anakuwa mtaani. Kaka bigwa? Niko poa kijana. Uko bien? Niko sawa kabisa. Kaka wewe tulianza kaona kwanza ulikuwa msanii zamani, si ndio vile? Ulikuwa msanii lakini tunashangala sasa hivi ushakuwa na kitu hiki. Ushakuwa na ushaanza tembeza boda boda binakuwa hapo pale. Hali tu ya kutafuta hela. Hali tu ya kutafuta hela. Ndiyo. Kwa hiyo uliachaka mziki kwanza jua ni mtu jua tulionaga kwenye mziki ulikuwa unapiga bien kaka. Hiyo ni kweli, sijaacha mziki. Ndio maana kuambia yote ni hali ya kutafuta hela. Yote ni hali ya kutafuta hela. Kwa hiyo uko na imba pia na pia uko unatembeza boda boda, si ndio vile? Ndiyo. Merci sana. Hapa kaka anasema yeye alikuwa msanii. Na tunamjua sie wote kama alikuwa msanii zamani. Lakini saa hii mnachangala sana, ashaanza tembeza pikipiki sijui ni jua nini. Na hapa alisema yote ni hali ya kutafuta faranga. Okay kaka. Hapa kwa hii kazi yako yenyewe ishaanza. Na tuache kwanza vya mziki. Kwa hii kazi yenyewe ishaanza hii ya kutembeza boda boda. Unapitia vitu gani vibaya au unapitia machangamoto gani yenyewe uko unapitia sana? Changamoto ni nyingi sana kwenye kazi hasa ya pikipiki. Changamoto ni nyingi sana kabisa. Tunataka sasa tujue na ule mwenyewe atuangalia kule na yeye tu ajue changamoto zenzi kwa pita mwele ziko changamoto gani. Changamoto ni nyingi sana. Tunatembeza wa Kristu, malaya, watu wa kawaida, mauzo. Yani vitu vingi sana. Sasa hapa umetuambia hata changamoto. Unasema malaya, manini, bote. Sasa huko muda hii pikipiki inaweza kupata pancha. Hiyo sio changamoto vile. Ya hiyo ni changamoto na ndio maana yani nikisema nizitaje ni nyingi sana. Atuambie zimoya tujue jua miezi kwa kia tembeza pikipiki na kuko vingine venye aba ya waki hata ku tembeza hii kitu. Hii chuma hapa wewe unasema hapa. Yani nikisema changamoto kiasi kwamba siku fulani kilala bila hela. Hiyo ni changamoto moja wangu. Changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ukiingia mubarabara ukupata hata hakupata hata 100 francs au hata 1000 francs, hiyo ni unaumia sana chini. Naumia sana. Yaani mfano nikaweka mafuta nikatembeza kusikupata bila mafuta kaenda bure na kwani ni changamoto moja wangu. Merci sana Graham. Kwa hiyo unaweza ukatuambia saa para kwa mfano saa vile unabeba abiria mwanamke. Sio vile? Ule abiria mnapatana kila kitu bei. Unaenda na kufikisha sehemu, wewe unamfikisha sehemu yenye mko naenda. Ndio. Kufika pale anakuambia si wewe mimi sina franga. Wewe unaweza kufanya hapo. Yeah, yani kama unanifuata vizuri nilivyokuambia ni changamoto za kutafuta hela. Tuambie sasa hivi unaweza kufanya pale. Yani ninachoweza kufanya pale lazima nimwambie nipe hela. Kwa hiyo yote ile. Kwa sasa ninachotafuta ni hela tu. Sasa kama ana franga mfano. Yatakuwa ni mengine sasa. Mengine sasa ile mengine ndio yenyewe tukapenda tuyue. Njoo hapo nitwambia sasa uko pitia changamoto. Ndio hiyo changamoto sasa. Tuambie hiyo. Hiyo changamoto sasa. Yaani unaweza ukafanya mfano mwanamke akishakwambia umemfikisha sehemu ambayo alikuwa anahitaji afa akakwambia sina hela. Yaani inakuwa ni changamoto nyingi sana. Anaweza kuna wanawake wana hali tofauti mpaka mwanamke akufikia kukuambia kwanza hivyo. Na kwa ishakuwa inaonyesha picha tofauti. Wakati ulivoongea naye mwanzo sio ulivoenda kuona unapomalizia. Noma sana, napenda sana kuongea yako kidogo na papa. Viapa nasema wa Montari yuko apitia changamoto mingi sana. Tuwapatie kwa pole sana. Hiyo ni changamoto yenyewe yuko apitia wa Montari. Kaka. Sasa mimi nataka nikuulize swali yangu. Jua tunataka kwenda kumaliza hii kipindi yetu. Ndio. Nataka kwanza nikuulize kaneno kamoya hapa hivi. Hii si ndo centre ya kuya kutia mapikipiki. Ndio hapa ndo stand. Hapa ndo stand. Yeah. Ya kwa hivi mnaweza mnakuwa na
na shefu wa maboda boda huko. Ya chifu yupo. Shefu ndiye. Anakalaka. Sisi tunaambia taarifa yupo. Ila mimi kufuatilia sana kivile. Si unajua tupo kwenye mambo mengi sana. Sasa grai ipi kipiki ni yako kweli ipi kipiki? Hapana, sio yako. Ndiyo. Sasa unaweza kutuambia hii pikipiki kwa hiyo una kuko mtu mwenyewe anasimamia, si ndio vile uko naenda ripoti Frank? Ya, yeah, na kiongozi ambaye amenisimamia kama kazi ya muziki vile vile. Hivi una ya yeah, na uko na ya yeah. Uko na familia ndio? Ya yeah, mtoto mmoja. Mtoto mmoja. Ya yeah, na mimba. Sasa hii unabeba sasa abiria mmoja suko tongoza tena. Mie. What? Hapana. Autongoza. Namwamini mke wangu bwana. Kweli. Kweli. Vishawishi ni vingi la siwezi nikafanya mambo kama hayo. Ah, yeye sasa mke wako ajue kabisa kweli. Jua tuko bana ume grangu tuongee kweli. Yes, ndio nakwambia mwanangu. Akijua sasa kama wewe uko atongoza. Yaani kweli namwaminia mke wangu. Sana, nampenda sana. Ndiyo. Merci sana. Grapa nampenda mke wake sana na hawezi akaenda nje ya familia yake, akaenda nje na mke wake. Eh? Neno ya mwisho kwa Babalao TV na watu ambao wanaendelea kutufuatilia na bateja yako pia. Beba takuona mwanangu. Tuambie neno moja, chukua mic. Aya, asante sana mashabiki zangu. Kwa njia ya pikipiki na njia ya kuimba yote, tunawapenda sana. Babalao TV ni kwa ajili yenu, hata sisi pia ni kwa ajili yenu. Sisi. Mambo ni mengi sana na mpaka tufikie hapa ni hali ya kusonta tu kimaisha, ila ipo siku tutasimama sehemu moja. Okay, mimi ni mwimbaji, mimi ni bodaboda. Yote tunafanya ni kwa ajili yenu. Yeah. Asante sana. Merci sana. Merci sana grangu. Leo nilikuwa na grangu na hiki ilikuwa kipindi cha mtaani kwetu. Unajua mkartia ya mkosaki bule bumichochoroni. Na hii hapa ilikuwa Babalao TV. Tunaendelea kupapatia bitu ya mzuri sana. Hei bavyangu, muendelee kufuatilia Babalao TV.